Guys, mkwaji, hope mko fiti maze. Kama vile mnaona maze, niko mta ingine fiti hapa maze fuku. Inaitwa Ngovo, iko Meru County, mbeze mneza kama maze. Mcheki rive, mnaona rive vile mbeza flow maze. Maji inatembea tu bila wasiwasi. Mta iko fiti maze, iko fiti, trust me. Maze guys, kamini maze mcheki mta iko fiti sana. Mcheki maze, mantari, miti, nini, fresh air. Fiti mweza mbaa. Maze pia guys, nawakumbusha maze, subscribe maze to my YouTube channel. Naitwa Polseco Film, subscribe maze, comment, like, na mnisaidie kushare maze kwa watu wengi. Sasa guys, maze, nimekami mta, kama mna bani, nimekami. Kuna mtu na date insanitize, ana date blood tests. Unajua aje guys, na date insanitize, simifuwa. Wee, kamerama, wewe, chaza kama wewe, nifuwa. Oh guys, tumewafikia sasa kama una bani. Tumuafiki, I think atu nezo ona mani. I think, ni wale maze. So afikia maze, ni wale. Situ wakute guys. Come, camera. Kuja. Diawa sasa guys, diawa. Tuwakute maze. Hey, ni aje ni maze? Wasa. Unaitwa nani? Unaitwa Mary. Nao unaitwa nani? Mazenga. Unaitwa Mazenga? Yeah. Okay, mimi naitwa Seko Mazee. Nimewaspotia nikuwa pale nyuma. Nikafilm Mazee mnadai sanitizer Mazee. Niko na mzaka mbeza nikatendea. Unasemaje? Sanitizer. Una, yes, unasemaje? Sanitizer wasn't get sina corona. Okay, like ni law teachers nataka kujua level yenu ya faithfulness kwa hii relationship. I believe mna date ama? Yeah, but tuko sawa, tunaaminiana. Mnaaminiana? Mimi kwanza mimi ni mwaminifu. Wewe ni mwaminifu? Sana. Yeah, na mwamini. Mnaaminiana? Yeah, tunaaminiana. Ah, tupendi sherati. Hii ndo hii relationship yetu. Yeah. Tunataka kwa so, lazima tuende kwa. Mnazoandii relationship yenu iko fiti. Ah, iko sawa. Okay. My guys, nimesema mnaaminiana, sio? Sana. Ningeomba kila mtu anipeleke simu yake. Okay, tutaanza na madam. Ninge simu yako? Simu yangu. Nijenge tu simu yako na uniweke password tafadhali. Is it necessary? Yeah. Okay, babe, please simu yangu. Simu yangu. Mmebebea na hadi simu. Ni mko sawa. Niweke password. Yangu kwa vile na sawa password. Ati? Yangu kuna vile na sawa password. Uwe na sawa? Natuwekea tu. Password yake. Utamwekea. Sawa. Ikia haraka kwa sasa time. Madam, mapo ninaona kuna mjamaa anaitwa Deno. Na Deno ame type akaandika kitu. Amesema hello beautiful. Na yuko Deno ni nani? Just a friend. Yeah, ni best yangu. Na mbona umeitana beautiful? Oh, I mean, si best yako pia anaweza kuita beautiful, ama? Ah, beautiful best. Yeah. Kidogo naona kuna mtu anaitwa Devi. Ame kutaipu saksa. Devin nani? Uo ni student wa shule fulani. Si unaona hata venye anataipa tiksasa. Oni student? Most probably by the end of saksa. Siste, kuna mtu mesave up a babe. Ame type. Good morning, sweetie. Ukwaji, huku kupua. Mbona jana ulinaga kwa leo? Nani? Uyo ni BFF. Okay, umesema huyu ni boyfriend wako, si ndio? Umesema huyu ni boyfriend. Na ni yeye umesema babe ama babe ni nani huyu? Nani huyo? Huyo ni BFF. Kwa hivyo mjui unasikia anauliza? Huyo ni nani?
Unasikia anauliza? Ni nani huyo? Usi Chalo ule ni. Wewe wewe wewe. Chalo ni nani? Pepsi nimeshakwambia niko kwa Chalo. Eh wewe. Madam, mbona tukotani endelea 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 anaambia Chalo ni nini? Haya. Madam. Hapa naona kuna mtu umesave sijui Kenya Power. Alafu akatype hizi kesho ni kama nikuweke stima. Eh? Wewe mtu wa stima. Kenya Power. Si nilikuwa nimekuambia stima iko na issue. Kenya Power. Si Kenya Power sisi inafanywa na NYS. Like unaongea na Kenya Power direct madam ama una mimi? Hapana, nimemsave tu hivyo juu ni mtu wa stima. Mtu wa stima? Eh. Haya, ni sawa. Wanasema ni watu wa stima. Mnaonekana stima. Ana anasema ati wewe usijui akuje atengeneze stima sijui nini. Na jana sijui kwa na blackout. Kitu kama hiyo. Wewe. Hebu umesikia nini? Stima gani? Nimemaliza kidogo. Kidogo tu. Mkingi nimemaliza bazenga. Shika shika. Bazenga ni sasa ni yake password zangu. Lakini mko stima hapana, lazima nipe stima ni nani. Mimi huona sawa password sasa. Sawa. But ni yake tu tafadhali. Tafadhali tunaomba. Huona sawa sawa. Na brightness pia, like naona vizuri. Hai, kwani umesahau na password yako leo? Huwa nasahau sahau. He, mi sijasahau, nipe nikuwekee. Eh, brave, naona maweu muziki. Umemsave maweu muziki. But, Sile gospel artist. Eh? Umemsave but vitu mnaongea hapa bro, I don't think it's a imbo. Ni kama ni nani? Si ni yule mwimbaji wewe. Alafu ni jina mwanaume. Alafu madam amemekupata zwasa mtaji dawa. Mimi na wewe ni nani? Maweu ni yule mwimbaji anaimba kazi ya mama zake. Ai baba pana pana. Namba ya mwimbaji unafanyia nini? Si mimi nataka kuongea. Ai hapana. Brother, brother. Mimi nataka karibia. Okay. Tumesomoa. Na muziki, si ndio? Ndio, eh. Kuna mwenye anaitwa Plansa, Plansa mama mboga. Ni nani huyo? Plansa mama mboga. Sikuizi mama akinyana anaitwa Plansa. Eh! Hey! Ukai muone. Ni mama, ni mama, ni mama Ken. Haya. Eh. Sikuizi anaitwa Plansa. Hapana, sasa unajua. Uwezi msave mama Ken. Oh. Endelea, okay, endelea. Brave, brave. Yeah. I think to swear. Eh. Kuna Anastasia Zisa. Anastasia Nzisa ni nani? Wote nani ndo nani? Nani? Anastasia Nzisa. Ah, si ni nyanyangu ule mwenye alikufa umesahau? Unamsave na jina nyanyako mwenye alikufa unafanyia namba yake. Mimi si mtoto. Ako Facebook hey, kama. Eh, kai. Nyanyako ako Facebook alafu alikufa like ina relate ni ya kitambo. Aje? Angalia hizo chats ni za dini. Mimi najua anga mtu akikufa unafuatilia namba yake. Kwa nini? Wewe unafanya nini namba ya shule yako marehemu? Eh? Wewe usinione kama mtoto. Tuheshimiane. Kuna demu mwingine hapa anaitwa Noisemaker wa boy. Amesema hello babe. Bona jana umelenga voice call yangu. Kumbe sasa ndio ulikuwa unafinya finya simu, afu unaiweka silent, ulikuwa unatumiwa message na huo mtu wa voice, ndio? Wewe tulia. Wewe si wewe umekuwa na umekuwa na Kenya Power, umesikia nikisha nimejieleza ni mtu wa stima. Eh, mlikuwa mnaekana stima? Eh? Si wewe unajua yangu inaeleweka. Wewe. Huyo wa voice ni nani? Brave kiasi. Bwana usiku. Brave. Cheki. Ngoja tuendelee. Kuna Becky Joanne. Becky Joanne naye anasema? Amesema ile game yenu ya jana ilikuwa fiti. Game gani? Mani. Kumbe venye ulikuja leo kwa nyumba ni game gani mlikuwa na huu ni dem? Nilikuwa na notebook. Huu ni dem. Kwa nini wadani brave? Hey! Hebu nieleze okay, kai okay. Boy, ni kwanza mimi ndo mwenye makosa. Wacha, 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 wacha. Wacha hata nimrudishe simu yake. Nimeona ako na chat mingi sana hapa. Mimi na chizi gani? Anabonga na watu fani fani. Sikia madam, sikia madam. Nimeona hapa chat fani fani zenye hata siwezi sema. Sasa tunajua kwa live camera, unaona? Kuna vitu siwezi sema. So, what will do, guys? Mmeniambia mnapendana but the look of things. Nilikuwa nadhani hivyo kai. Wewe sasa umekuja kuniharibia. Kumbe nachezwa. Hadi na watu wa boy. Let me tell you something. Sikia wewe. Tulia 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 madam. Boy usinakuelezea. Sikia sikia wewe. Sikia. I thought uliniambia unapenda ule. Kai. From the look of things unamcheza mbona? Mimi simchezi. Hadi na mtu wa boy. Mtu wa boy. Alafu unadanganya tu uko na namba ya shushu ya
yako marebu. Kai hui, ata kuwangoja yonekana. Kituona mtu wa kituona janimekia sense ni vya anasema nyanyaki ya kuo. Facebook, nwana chat, wame chat in fact atajana. Like, nyanyaku kwenye kwenye. Na kukalianga hivyo mtoto? Abana, cheki. Abe, tumalizane tu leo. Siuko na mtu wa stima. Aa, tumalizane tu leo, nataka uniambie. Na kukalianga mtu hoi. Haukai mtu hoi. Pole. Aa, na kukalianga mtu hoi. Sinajua na kupenda. Cheki. Wacha niwaambie guys. Sitaki kupendwa sasa. Wacha niwaambie. Niharibia. Sikia, sikia bro. Mimi like intention yangu iko ni waribu. Kwa tu nataka mjuane, unaona? Mwache kuchezana like. Umefanya vizuri, usingejua. Unaona haribu relationship. Sikia, sikia, sikia wewe. Brother, anaribu. Sikia wewe. Hapana. Mimi aim yangu ilikuwa live, mwache kuchezana, unaelewa? Eh, guys. Umesema unampenda. Umefanya vizuri. Hapana. Sikia, sikia, kama zamani nakupenda. Yes, kama nakupenda then lazima like tuone una get lazima like hakuna haja aseme anakupenda yeye anakucheza na mchezo ningejua but pia wewe mbona unamcheza na mtu anamjua Kenya power Kenya power Kenya power vitu una chat Kenya vitu una chat Kenya power sasa usikia kule unaongea na Kenya power direct mbona hapana ni mtu wa stima nimemsave Kenya power hii yake ya mtu wa voi ni nani huyo kitu pia amenishtua na wewe ni ati ana copy ya stima mkomeri mbona uko umemwambia na jana tulikuwa na mwanamke mimi ndo nashindanga kwa nyumba huu ni mtu ushinda kazi na umesikia anashindanga na wanawake wa kiwatch ball hizo ni ball guys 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 tulieni tulieni guys mimi what I'll do mtaacha si ndio guys hata ukisaidii wewe fanya kwenda acha wewe sikize kwanza nikwambie nini sasa mtasort mambo yenu ni sawa sawa hakuna mambo tuna sort you'll sort it hapana siko mkipendana hapana sikukua mkipendana na pia si ati mimi nitafanya mwacha nini sasa mimi niko nataka like muaminiane unaona hiyo game ya mimi na muamini mimi na muamini hata unaniamini guys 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 au niamini hapana sasa iko hivi umesikia mzee yetu mzee tunataka kama mzee watu wapendane wachizo wala unaona wacha tukue watu faithful mzee kwa relationship zetu mzee tuache kuchezana mzee tuaminiane mzee na tuache kuchezana mzee that is my message mzee nakumbusha tena usisahau kusubscribe mzee ku like ku comment na unisaidie ku share video mzee ifikie raia wengi ni sawa sawa guys nawapenda sana peace.